bendera ya kikosi hupewa heshima ya hadhi ya juu unavyoshuhudia hivi sasa uwanjani. Mheshimiwa Rais akipeana heshima zake kwa bendera ya kikosi cha tano cha jeshi letu la nchi kavu, the fighting five. Ndiposa wananchi kila siku tunazidi kuwakumbusha unapokutana na bendera hii kuweza kuipisha, kwa sababu wanajeshi hawa watakuwa wanaenda kutekeleza wajibu wao wa ulinzi wa taifa.